kama mali ya kuvumilia nini yende hata haishia mtazatu maisha na bana roho enda kuzini kunjo enda kuli ekonomi ya heaji ya huze mali ya huze Madina basi haishia wamwisha le fijo Madina yeye sauti shida hizo zingamia nze fijo hizo ni des marchandises ya Abdurrahman ibn Auf les fidjoilo je désire je zingu akabati ngoto katajire Madina bana tumtende zindu yesu yo feri bumtata Aisha ngambi mrutumtu Aisha katumtuna kugatatu Aisha ba ayi maskini mokotsi shiyoka ho tajiria lonuo harimwesira twingu jobira shangu jobira hambabe asibabu ndo tajiri woze malizo atsovira harimwesira ti dadaisha de wangu katisha mtume ngwelezo kana Abdurrahman ibn Auf atsovira harimwesira ti be atsenda mwana pa mwana mbavi asimugeze maliza hino tajiri mwatoka kumeka wowo basi habari ziwasila Abdurrahman ibn Auf hamdilo dadaisha ba ishi kango jobira harimwesira ti shango jobira hambabe he zemalizo ne fijo Abdurrahman arambiyo harambiyo harenge mikro hanisonjo malahoni ya Madina assalamu alaykum gamparwa wa harimweshi wanza karibu msikiri wa mtume odeshi wanza ndwechi msikiri wa pia watadze wa baba wa namparwa hanisonjo gamparwa wa ndonji ya ewo Abdurrahman ibn Auf sikinga bonkodo ngabon jeshi la zol jeluwe maswahaba zajiriti hatu Abdurrahman na mungo shwe kortejiwe se ona shahichu nezimbi marchandiza je. Abdurrahman aja imarbo dunia. Aba salamu alayku. Aliku tsela. Inga mwishu sauti ya hezimbi izo zanja Madina. Banga mwishu. Parishia. Izo maliza hangu mina Abdurrahman ibn Auf. Izo nga miyaza hangu na mbuzi na mbe na jau na shahula na mguo za hangu pia. Izo nize maliza hangu. Tende harimaza ntiza shami, hosiri, jordali, ba. Tende tinguluze marchandizi, ekonomi yangu. Nijenifanye biashara, nendeze. Ntutsa hanende hambavi, uharimaisirati. Tisa hanende mwanambavi. Amanzo nende vitfe, harimaisirati, niyo. Ntutsa hotajiri unu. Na mrengi za malizo. Haina mru na renge shuyanzao. Iwanzo mwizi na renge. Iwanzo mbe na renge. Iwanzo nguwe na regi. Iwanzo tsuhole na regi. Tizi towa ni miro harumesu ratifasili. Ntwata ni mire hambari. Basi ntuzita. Mwenza ngota hori. Ololo. Kili. Ololo. No. Sohaba ni mero seng. Ololo. Endelea, nadika mwendo. Sama ushile darasa inuwa kwa karantu ito ya ribofuni. Purukua, ishile mito wambio. Uwone, undunya ni hunga wandu waka ura mungu. Hunga wadunya ni wadu wafikiri akira. Ewu ndo vya duzifanyeza mazini. Bofuna mnambia, nitongo zisani sebre. Ewu ndo vya duzifanyeza. Sungu donga le telefoni ya ndo kapturo wandu kongo. Usinyaleo video. Ewu ndo vya duzifanyeza mazini bofuti. Matsoni hadaba mtufumoka ndizongozi topia ile sura tuvira ikwanza komo hemo mravira izolizo na tuhambara kola unra kumbona njibwa kwa makoma internaje sevrazo kwa mwe ikanda bambro jamba koko kujambilo kangonjo mroni na jondo article retie koko kujambilo kangonjo mroni hai sharo tuvira hamba komo hemo mravire bosheri antu tsitanga mizeze maliza hatu zino na economy na fito na njini hiyo fera kutawa ikuzimaliza hatu rahantira lando rafulano mduniani. Kwa kuna mloka kuna kuhuli rashara kujude mdamba. Umuhimu mrabire. Bosheri. Ya boje. Sivire mru bosheri. Umuhimu mrabire. Haizudi zura juambila numala. Kwa ni mdaza mraje. Ibanu hamba urele. Mwilini bila rumusura tu haraka. Mtoze malizeno. Fisa bili lense ndio watu. Na mwishi hadisa. Ibanu. Na mwishi. Ibanu kutajifa mwao. Unateka sete. Ibanu yekuja unadwebi kwa na fundi ngena duka. Yekuja unadwebi ukonge na mapesa na wala mtu hasumura hanawe. Yekuja unafulali mkola gana na hanawe. Ibanu kuja unashiku. Ndabira hanawe. Kutuja unangi udoto asada. Ashamiga manzo nibile vitre. Mtuanza ni ido homu. Namusha adisa. Lelelele ya natakase.
rajoni hamala se cassette fundi endele se verit ngamjou de jimi se vrai ou c'est pas vrai ngamjou la bia kako la utsikoel madro tsheshir shabdur rahmani bilof hazito wa pia na ho avaye jahunda ze malizino avaye jahunda ze malizino bofala banongo nzima ba ya nzima ilinjaru mwesabe wa satsa comme de vite fait ma soha ban tsadza ndi wepi hewans once na kavumba ndo kuzinja ngamjou vite fait ni watimiza bazi dakaza ba avant de Rahman ibn Auf yejahun razemalizino wanu hatendi hakatajiri maka harumema bardefu wa maka zemalizo zirongono wandu wa maka piyari ni hamasikini zinu haka ujatu metena madina yewa haka ujandi sofa ya biyashara ingwa jihamba mititi pa muhogomba andro vihata ya unjile zemalizino yewa wanu zemalizahi mruo ya Abdurrahmani zahadani ya Abdurrahmani izo zirongono wandu wa maka pia wanu hakarime mabarge fwe matajiri wa maka wandu wa maka wa unjilia na wamambia ukabu Abdurrahmani wabangu wadunge Muhammad Madina urirenzi namba mwendo kumiso wa mti aminedini wa maka wamambia kakarature nga zemali za kopia ne maduka haba nsilaja nizo umuhimu nani hunde mungu na mtu mbani kimi nsilaja wambabasi henda za kakangu jure ni kazemali yitunabu ni hangu avant zemalizahe wa makawa renge pia wimudla bijimu mtindeshe muswafi ngoronzi zemalizahe ne maluka ne biashara wenza kumadina magufu cha uzero zero wakari mtuna Muhammadu wa huye suwa kuturo wa makawa wabaki maka ne zemalizahe na izo pia ubaki ukele wala zemalizahe sheka wanzo urohi maka wenzao wadure nge zemalizahe pia Abdurrahmani mna ufambanzina haja ale ale prenevu prenevu tutu ize mali prene vahabu prene emaluka prene ize nyumba prene rirengi rirengi alafu amweza kwa Madina jau jau zera zaka kwa hini imotoka uye shinja wahu wako hizi mungu wakanzo mdura vya mungu wako basa Abdurrahmani bofu kwa ya wasuli Madina sahaba ni mbasaiki bofu ba wote kuvumbwa maswaba wanu pia leo kunjuko benda vitfeni wavumbwe direct tena kaona ngakati mwinchi tuchoko vumbwa basi madina direct ni mra baba sana na ngongo mzi basi waya wasuli Madina Abdurrahman ibn Auf mtume hamrenge hamtsanganya yena sahaba wabwa Sa'd ibn Rabi'a mrenge kuri mwambiani mwashila ka haina mungu wa Makka kujuka ulama ka kutina bahambula mtume kuna ngo mru wa Madina kwa ile mwananyu ngo mrengo mlala kwa dzima goda honi zindokopia ulumsebia umana ndipo hedini hawo yingo ndo hafunda ndo bana nyuwali ritsambazi kwa homala hone kelila ndo bana ndo kulala vahi mtume hamtsanganya na sahaba wambo as Sa'd ibn Rabi'a Sa'd ibn Rabi'a na wotajiri mu sahaba Sa'd ibn Rabi'a wotajiri wa Madina e sahaba wambo Sa'd ibn Rabi'a wa sahaba wa imani hamwambia wala Abdurrahman ibn Auf kwa Abdurrahman alorangule wanga mi mwanayo jisi to frere lili hamyezi mungu amba hui sebo amba nga mjuo kamaka zemaliza kupia zirengwa huziransi na uzingaredini ya mungu ni Sa'd ibn Rabi'a nga niharime matajiri wa maka na minamali na marshandizi angu na maduka kuna nikufanya biashara nga mwanzo ni partaje zemaliza angu urenge mwatiye mrenge mwatiye kwa tada ni mwana nyuku hedini ya mungu mdirselilani kitwadarki wananya wanramu ampartaje zemali kutabaka muhanzo hamungu mafrere imwatie ya hako zemali imwatie ya hango alafumi Sa'd ibn Rabi'a nga mena watu mama waili wanuwashe waili nga mwaparo wa jivanu bandani kusali huna vasa uji uangali yeze suwaza hao unandi ya ujisonda mweji wajibu anaye ni mlinkeze tonaka ulindeze tuwa muwaza helida. Zihise umlole. Gambaki ni mzima, urengi mzima umlole. Haukataba, mtume haba ranzane. Ranzane hau binada. We mwana mahedini. Wehebuka fila. Jetemu kasa Allah. Na mwanzo kamiyazi mungu. Ya kubondiru wa mandiru na ufu. Tudisu na kawambia mkambaraka. Tunalbe na ufi hadaza. Bufu, ihajibu uje. Sami ya tile fijo. Ya raponde tulia. Raha Abdurrahmani ya jajibu. Ya suala. Na mtini ya Sa'd ibn Rabi'a jemu spesial.
bofu kuendelea basi minuti kaza ndao ashi ashi bofu tamkirani sina usubuti bofu kutimiza sabdrama ashi na mtinie wo Saad ibn Rabi'a JM ya sahaba wo mtinie je pourquoi au kayo imani ya hadu swafi na mumnike noti ya mbatsi mnike noti ti tamjo hausi je na mnike Saad ibn Rabi'a wotsindeki na harimwe DC Saad ibn Rabi'a c'est pas parmi ya hadis wo vumbulo wo tsindeki na harimwe DC shwo sahaba wo tukonja mbebo ni vumbulo mwe shakatsa harimwe DC wa na mumnika je mu special wo wakatsa harimwe DC chana mtumnika je pourquoi na noti yo imani ya hadu wambie mwana ni waka weunanza hamu niuanza hamu urantize mali zao maka hedini ze mali za hangu ngampartage mwatie mwatie 50-50 relezen robo fundi 50-50 wabaji relezeno 50-50 50-50 sepa namparto gam partager mali yangu ni unike 50% unike 50% due wandu washe waili siba gam maparoa je uangale jauze sura uangale ye ujiso umanza ujoji wana unambie ni mnike ze tolak yalindeze trois mois hayi da yivire umlole eni mndu akane mndu mushi tsanza nikane waili na kutina mzima bo Abdurrahman ibn Auf ono jihadis no il imani wallahi c'est très gentil en même temps de iman olodana na mumnike noti bofendelea ndaka mwendeleo shanja wana je special ya mdo ya Saad ibn Rabi'a bofu kuwezi na renzatu bofu na mwendeleo shabana konanga na lekovo mtsheshele ya mnapale mtsheshele je juzi uhonda jana tsonaro metafu habari ya BBC mndu ya ulwa ya Mozambique abo kabila iho warenge mtikadi harimrulo na pale haribalange na dhahabu hoitswani ayo Mozambique tsangale tarfa bare jana tsikawona harimo BBC rulo na pale likelino likodwa wala na fapulo shitswa ngabo wandwa lo iho kabila bikawona mrulo na pale alafu izo bongo warengo karibala yuka na dhahabu hoitswani alafu ifo wampue liwende wadzodze shitswa watsahe dhahabu iyo ende wahuzi kutsi wona tsamba ebali no lino leone ha bati fikiri na bokilonda zaba buta run lino liwala le watsa fikiri banu vwa kilonda ru de oro stone bane lino bo tereza acho se allah ila fin du monde eduna ya muso c'est vrai là c'est beaucoup de choses c'est beaucoup de choses fundi weza utimizi Abdurrahman ibn Auf aya utawe wawa Mozambiki wa heka bila yoka bila specialia kaona mndalona pale rivalange na dhahabu vale ana orosh twan dimana le pale rivale pale ni mana liwalao bona liwanao lila rivale ngabo dhahabu ndani afunge opisansi ndina mna warenge kabila hi faona mndalona pale kelila zilinu la hangu weli wana bosira jamba waifundwe ingena 3 kilo dansa dansa pale pale lino ingena kilo ndara ah wala kwete hadi ujinga mfundi wala ujinga c'est très yani je sais pas la ignorance wanadambo kumrubutsura ngani kosa harenge mbe hayambudi ya wala renge mbuzi wala uno pale balange na tabu wetwa ili ngiye ndako wetwa na Ouf, la raison. Vite fait, basse minute, c'est ma qui deux minutes. Abdouni Sami, il m'a qui deux minutes. Ah, j'ai mis le cachet, toi, chez le balanga, vous, trois lingor. Ma lingor, au bras, ma dit, t'as lingo, t'es chère trois lingor, de or, t'es dix, cinquante lingor. Amraba lingor, on doit lingor. J'ai mis le cabalanga, vous, trois lingor. Ou cinquante lingor. Arrivalanga, vous, cinquante lingor, vous. Cinquante lingor. Arrivalanga, lingor. Fundi beza wendi haraka viti. Na mtini wakati ngo isa ngarjozi ya basa. Na mtini Saad ibn Rabi'a. Na wala nga bo sohabe mro ajwa kwa Saad ibn Muadhi. Wala ya hafaya arshi ya rindindra. Sa otro chose. Na mwishendo. Shata bawa ya kwa Saad ibn Rabi'a. Saad ibn Rabi'a. Eza jirinda zibi haba ngepre. Mro mshewa hili. Wala rage mzima. Yani seze mali mzima jawa.
fundi na renzato sare mti na GM remnika zenoti bofu beza utire utire petishene veza renzato na renzato nsu repete shabo fundi beza ambezo bismillah nsina urepete repete isu utire repete bofu ok nsina urepete wakanabara watukufu watuku abantu tsan repete shati muzi sare mna suala mtite mwanzo nijibu vitfe yemrulo ya kwa ya Josefa nyando natambe ndabu ya yemrulo ya kwa Josefa kabanungaranza na uamnyezi mungu wana nyasi lulobana rumwedi nino nafambia kwenye mje umanama kwenye mroya darasa kwenye mrumushi nsina kwenye mbeza stuyaso na mnariyati nsina kwenye tijia klandiste tila faranta tibiruda rini tijia klandiste shumroya darasa wafila kwenye banga minambra shahidi nsimange Marseille hula umtimange Paris au umtimange Bordeaux umtimange le so angalowa ile wao wala bis nambi manzo ha Mungu lilla tuna beyond rush wao kawende ujiso ni mninge za talaka afu urenge mzima lelo le ranzana wa Mungu that is la futi fanya mbahazi tsikare mwa mtsango tsikundu 50000 euro umtsango na tsanga 2 ans 3 ans afunga mimi mna real na kufanya tsunjila 50000 euro tsikanza nje na bwembazi na ranyise 50-50 eh lezen robo fund elezandro ya DC 50-50 50-50 so kanzenga ringa 50000 ubwembazi ngundo nge 50000 akangaranze no ha Mungu ah 50-50 ah amanzo mnuzise timusa nemna swala wonga mwani bofendele ngamwendele ontime shati muzisa mbona nabeze kweli mbatsa beta endwe bemrulo yabo ya Josefa vahemru mshe yakubali vahemru ngumbe doke mwana mme ulya ya Josefa mwana mme ulya ya Josefa ne mwana mshe bahe ya jokubali imrume ya hombiuka moyi klangista dobi klangista moyi klangista klangista Habiri Gresi, habiri Bahari, habiri Itali, habiri Tida Hubini, habiri Bahari ni Alibi, waiklangiste, janja hudu. Katina bahindu, shangaranza na uha mnyezi mungu. Alafuwa warele. Kanga mwanza na uha mungu. Na mulemba mkati, ashe. Mberje, ashe. Urele. Waiklangiste na uha mungu. Fila. Alafuwa warele. Jumnariyali wala nae hana kanza jarabwe hazi. Alafuwa warele. Kani mnikwe sekanti pursa maguni bakile sekanti pursa. Oniko klangista klangista gome kugaranza na Mungu nimni keseka tukursa bwemba hazi bwemba alafu babu mrumshe da wende mrumshe wa pili mrumshe damu da wa pili wa alirende kamjao ya jamanga de nenyo wa hili ya rangali ya wone wa tuji wa la ya nabi ya kato tola kampompi tola kampompi tola kampompi uchukudu usile kama binadamu yani jangalie ule mwanza wa mpombi anambia kabe hunu mnike talaka ikambanda mjoku nike talaka mkambara lafuyeze tuwa mwazi vile ya hulole ikambade mrumshi mrwaji mjumbazi uo kato ya mlole riyo wanyesi wanani fila bismillah wa mbila alamini alhamdulillah klangista ahede bato kubalia mwanamshi klangista mngista mtu ala wawaja kunu juzi usimpartaje mali zao na mshe wao mnikambu mshe mroje utilifumbue kakutunanza njarura alala wanashi wajwabeshe kakutunanza njaba unitashie mwanamme njakwambia bofu kuweze watimizi wangu tijangu bofu kutimizi wa wakati lisa zimunitizi lisa cha mtu haba mna egzamu wazi na wanashi wajwabeshe ikahuju hamu kulate kaseti. Kurengeze malizungo ndo wave wano. Yota mferamu. Shami nimi. Nimi. Njahamba wuntashie klangista. Wala wuntashie mndu. Ika ngo mwanzo hamungu yuwa mferamu. Ika kusimvenza. Tampi purletua. Sepa mwa problemu. Ika kusimvenza. Nita wambia madarao maurede wayo. Ta wambia madarao maurede wayo. Ari uparasa mwanza na husi mwambia. Ari ajivi wala wami alulole. Basi wambi loka nini watu baba. Wawengi wa sinifenza watu baba. Hii. Tisita hama lamba yao yao. Tisita hama tuongoza madarao. Hii madarao maurida yao tisita.
Hey, nenda nansi wawo. Mwambie ndia lole mtu wa usha wangu wa vili wawo. Awende nansi wawo, usilifale madara wawo. Geri. Majoka geri. Wabana honi, yani mtujua. Ya jo kubali ya mungu junambiyari mwe komantero. Kabufu uti jo kubali. Bufu wakati uri sati bakisha na 3 minuti ndi zabaki. Na mnisani bati bakisha na 3 minuti ndi zabaki buwaka na baraka. Gamrejehu la hahema pesa. Mrejehu la hahema pesa wala Saadi ibn Rabia. Hamwambia wala sohaba numero 5. Harma wala wabushiri wa yembevo. Wajoka unjia mbevo ni watina. Hisabu hamwambia ya ukana. Hamwambia hindi ni? Amba ya Abdurrahman ibn Auf. Kampartaje mali urenge 50-50. Wanruwashe wangalie ujiso ni mniketo laka umlole wangu ni baki na mze. Eka uondasi. Mangali Abdurrahman waina imani zwafi. Sibure mungu we mbula mariziki menji. Waleka mbunge na imani. Mungu etu ubulia. Eka nga wana ruko njima mungu utu ubulia. Bada Abdurrahman waina imani. Malaze mali zahe pia zire mwa maka katina hata. Eka wanda si mrojo amba, ulolo kili iman. Mrojo zingare mru, mwa mbusu ye mwono ya mbusu shegitua ya mbeme. Ulolo kili iman. Ulolo. Eka wanda si mweze kweli. Ejo kubali ude ni kamna puwaje ema unoti. Kwele urabe. Eka wanda si mrojo jibiwa. Ayu imasiki. Beduwe na imani. Ya fuwa munga wana nalinga. Mrojo andisa. Upanseze business. Ya fuwa munga wana nalinga. Amina 50 milioni, amina 100 milioni. Ah, mungu ni kwa 50. Kutu ni kalila. Mashallah, baduwe na imani. Mbado jingu hata. Lafawa mwasha huwa ilu wawo, nizungu ni kumzima wawo. Ahili ni lole mzimu. Mashallah, wawo, mbado jingu hata, mashallah. Eka wadasi. Shabdurrahman, mru mkinaifu. Mtu askinaya, asiridi. Ile mungu amfa alhamdulillah. Mungu kamfa alhamdulillah. Katina roho na ilu lambilo na roho ya atijije. Uba utijuba mungu. Katina ulamu na hanza nyingi nyingi. No, no. Yetu mida. Abdurrahman barakallahu lak. Wali malik, wali awlik. Haba mnyezi mungu na bariki za malizahu bo Saad ibn Rabin. Ya bariku wa nrashahu wa waili. Ya mnikeni mwishiliano wa khiri. Mwishiliane za mali mungu azite baraka. Nyezi mungu kutu niba mrumishi mraji. Sina ujua ni njie hadisi yako nendo la huandrosha hao. Mungu kutu niba mrumishi insha Allah. Zemali mungu kutu kubariki. Kutijitabisha mjuenda hoshindoni. Bati kufanya biyashara. Mga mjue na mna ya biyashara. Mjuenda nandi iseka bati mbatabu. Mjuenda puwe mbeza miri. Nifanya mbeza sharbo. Njini huze mna sharbo huo. Ekashi hulwa mjuhu doa vansembabi ni huze mna tomati. Ekati hulu mna tomati ni huze mba msohole, ni huze mba jawa. Nyezi mungu jori nike mariziki nga miradi, alhamdulillah, utijitabishi mfrere. Nga muhanzo hami nyezi mungu wakon njajo jani humenyele ndola ya hao. Njajo jani humenyele zemaliza hao. Bari ngo nanzo hamungu, nukaradi mkana marakaje. Ngo nanzo hamungu, wango muhanzo hamungu, wakon tiradi ni humenyele ndola hao. Wakon humenyele zelo karadi, karadi, karadi. Wala Abdurrahman ibn Auf. Kajarenga hata hata henza hoshindoni. Hoshindoni. Walawu ya lama kaya kaujazai haka na mna reali mtiti hoposhoni. Koze maliziri ya mwazi dhahabu ne majumba haka na mna hindi ya mbalo poshoni. Ya jadu wala mba hitu. Harenga mna ndini wala enda hulumbeza tomati na ndini. Enda kanzo shindoni. Abdurrahman ibn akanza shindoni kuhuzo. Mna tomati, tomati, tomati. Ahuzo sharbo, sharbo. Hani semba bila hata mnyezi mungu hambariki hamnikaze mali. Harimja utajiri, harimdeha harimu matajiri wa Madina, weshiwe zemali hizo yazituma, hata muna shida tena. Yote zemfuwa, yazituma, hata muna shida Madina, hausaidia, yija haunjilia zemali hizo, hendeha huluye ekonomi, ya jaya ke tajiri Madina, ya rejezewa utajiri ya kanuo maka, ili ya kene maluka na fijo na mbuzi na mbe, weshiwe ishi hadithi yukana, ujodwenda hamba abihe zemali na utajiri, haparowa nuwa Madina pia hamba na mje mrenge nieshi kawaida normali mtuta hautajiri. Mjuhansi mbavi njondo hula na mine mrumshi no wana shantu anza utajiri uo babu anzo nibiro harumwe surati fasili simplema harenge mbahi nruha hanzo dahoni habo mnaduka wa normalo dahoni mnaduka mbato mati ya huze jau ya dorumia ya mrumshi ahe habo mnaduka mtiti wola ezaduga bala hazito wa sadaka hani kwa nuwa Madina. Hardareje normali
yaishi normal ya undamrumshe wa yaishi wadula ba yundu le mnaduka wa hawa normal wadugu ze mnaduka wala shautajiri unakatuta no ya dunia ya leo nsuone mru nsuone mruja Abdurrahmane bin Auf bufu wakati uhisa izoko lo wakati uhisa watukufu na mnisame himu wakati uhisa ze minuiti zihisa ze sekundi zihisa na mkera adhibar sartimi ziye masohaba watanu na mtini Abdurrahmane bin Auf ishemu wanruhamanda wanuka wati dunia jimani بوف نسوون رصاد بن الربيع نسوون منرو عبد الرحمن بن عوف نسوون وويل نسوون راوي راو نسوون ونوا بوف عبد الرحمن بن عوف سوني كاجي ام سبيسيال يا صحابه وسته يهمو دو بفوندي يغامبو يا صحابه وسته ابو عبيده عامر ابن الجر